Yes, sasa hivi naanza kutumia viboko kwa wale wote ambao hao subscribe, mimi nitakuwa na wachapa viboko. Natania boy. So I'm joking. Yeah, mimi ninachokuomba subscribe basi hapo utakuwa umetisha sana ili upate informations na burudani za kijanja sana kutoka hapa hapa Jodas Entertainment. Yes, ni dhahiri na inafahamika kuwa Diamond Platinum anaiwakilisha Tanzania vilivyo katika upande mzima wa burudani, hasa music. Amefanya collab nyingi sana na wasanii wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti. Yeah, kwa wale ambao wanakumbuka faster ni Rick Ross, Neyo. Amefanya kazi na Peter Square, P Square, amefanya kazi na Mr. Flavor, Davido, amefanya kazi na Yemi Arade, amefanya kazi na, yani ni wasanii wengi sana wa nje amefanya nao kazi, na hiyo imemsaidia kuexpand au kutengeneza scope yake ya music kuwa kubwa zaidi na kutengeneza trust in, pia watu wengi sana wamemfahamu, ma celebrity wengi sana wamemfahamu. Na amekuwa ni connection ya wao kama wanapokuwa wanataka kuingia, wanahitaji kuingia TZ. Kiukweli ametengeneza market ya mziki hapa TZ. Hiyo kila moja naifahamu na haipingiki. Sema tu utimu ndio unakuwa na unaleta kidogo mushkeli. Lakini recently Diamond Platinum atakwenda kuachia nyimbo nyingine ambayo mashabiki wake wanaita itakuwa ni ya maajabu. Na naamini kila mmoja anamfahamu msanii WYNE kutoka Marekani. Design kama amekuwa kimya kirefu kulipotoka, kulipokuwepo na ugomvi hasa katika lebo yake ya Cash Money huko mbele huko. So kulikuwepo kuna choloko kama za hapa Diamond Platinum na Rich Mavoko, hasa katika masuala ya mkataba, kwamba naye mkataba wake ulikuwa wa kinyonyaji. So amekuwa na kimya kirefu, lakini SK kupitia kituo fulani vicha habari hapa TZ amefanikiwa kutoboa hiyo siri na kuwaweka wazi mashabiki wa Diamond Platinum pamoja na WCB kiujumla kwamba wategemee collaboration ya Lil Wayne pamoja na Diamond Platinum. Unaweza kadondosha hapo komenti zako na ukaniambia wewe unahisi huo moto utakuwaje? Wewe unahisi kwamba hiyo ngoma itakuwaje? Lakini sio uzuri tu wa ngoma, itakuwa ni most viewed video kwa sababu watu wengi sana wanasubiri kitu kutoka kwa Lil Wayne. Hajaachia nyimbo officially muda mrefu kiukweli, hilo linafahamika. So hiyo ngoma na uhakika kabisa ita spread up na itakuwa ni kubwa sana. So katika Twitter, katika ukurasa wa Twitter, Diamond design kama ameweka alama fulani vi ambazo zinaashiria kwamba yuko karibu. Na mwenyewe unaziona hapo kwenye Jodas Entertainment hapo, mpenzi wa Jodas Entertainment, unaona hapo design kama hizo signs zinaonyesha kwamba yuko karibu kuachia hiyo ngoma. So wapenzi watazamaji na wapenzi wa WCB kiujumla, I hope mnaisubiri kwa hamu sana. So kama una mwenyewe ni mmoja wapo, unaweza kusema oyo utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kitu cha msingi zaidi, basi usisahau kusubscribe hapo, utakuwa ni mfalme kikweli kweli na itakuwa ni kizazi zaidi. So subscribe, lakini usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Bonyeza, afu kisha bonyeza itakuandikia you'll be notified. So utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Tjo, ukipenda ni TJS, utakuwa umetisha kinyama nyama. Ciao.